A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillahi khayri khalqillah al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir at-tahur at-tahir al-alam adh-dhahir المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد إلهي كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين أيها الأحبة في الله أحييكم بتحية الإسلام المباركة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قال تبارك وتعالى في كتابه الحكيم وإنك لعلى خلق عظيم بعد يكمتاج mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama pamoja na familia yake takatifu. Tuko bado katika mazungumzo yetu kuhusiana na tabia njema ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemsifu Mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama alipomwambia kwamba wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe uko juu ya tabia tukufu. Katika kuelezea tabia tukufu, baada ya kutaja definition, baada ya kutaja maelezo ya nini akhlaq, tumeona ya kwamba tuishilie kwenye taarifu hapo tulipofikia. Maelezo ya akhlaqi tuishilia hapo tulipofikia. Sasa tueleze tabia za Kiislamu, kwa ibara nyingine al-akhlaqul islamia. Tunaposema tabia za Kiislamu huwa tunakusudia nini? Mwenye kitabu cha al-akhlaq wal-adabul islamia amejaribu kutaja maelezo au kutaja definition au kutaja taarif ya tabia za Kiislamu. Anasema kwamba al-akhlaqul islamiyatu hiya majmu'atul aqwali wal af'ali allati yajibu an taquma ala usulin wa qawa'idin wa fadailin wa adabin مرتبطة ارتباطا وثيقة بالعقيدة والشريعة الإسلامية من خلال القرآن الكريم وسنة الرسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم والأئمة الأطهار عليهم السلام. أخلاق زكي إسلام تبية زكي إسلام ni mkusanyiko wa matendo, ni mkusanyiko wa maneno, ni mkusanyiko wa vitendo. Maneno na vitendo ambavyo lazima viende sambamba na usule na misingi na fadhila na adabu, ziwe na uhusiano madhubuti pamoja na akida, pamoja na sheria ya Kiislamu kwa kupitia Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ale, na maneno au na vitendo vya Ahlul Bait sallallahu wa salamuhu alayhim. Kwa ibara nyingine, mwenye kitabu hiki cha Al-Akhlaq wal-Adabu al-Islamia anasema kwamba tunaposema tabia njema katika Uislamu ina maana ya kwamba ni vitendo
ambavyo vitendo hivyo vinakwenda sambamba na akida ya Kiislamu, vinakwenda sambamba na adabu za Kiislamu, vinakwenda sambamba vitendo hivyo na adabu za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vitendo hivyo vinakwenda sambamba na adabu za Ahlul Bait sallallahu wa salamuhu alayhim. Vitendo hivyo vinakwenda sambamba na maelekezo ya Qur'ani takatifu. Na hivyo hivyo tunaposema tabia za Kiislamu, ina maana ni maneno, ni maneno, maneno hayo yawe yanakwenda sambamba na sheria za Kiislamu, yanakwenda sambamba na akida ya Kiislamu, yanakwenda sambamba na adabu za Kiislamu, yana mfungamano na Qur'ani tukufu, yana mfungamano na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yana mfungamano na mwenendo wa Ahlul Bait salawatullahi wa salamuhu alayhim. Huo ndiyo mkusanyiko wa tabia za Kiislamu. Kwa hivyo tabia za Kiislamu kwanza zioane na Qur'an. Sasa labda nikupe mfano wa Qur'an, na mifano hiyo iko mingi, kuonyesha tabia ambazo Qur'ani takatifu inatutaka tabia hizo tusifike nazo. Na tukashasifika na tabia hizo ambazo zinaoana na sheria ya Kiislamu, ambazo zinaoana na adabu al-Islam, ambazo zinaoana na mwenendo mzima na mwelekeo mzima wa Kiislamu. Tabia hizo, ndugu zangu, nimejaribu kuchukua mfano mmoja ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul An'am aya ya 162 anasema: Qul ya Muhammad, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hakika swala zangu mimi nazo ziswali, hakika ibada zangu mimi nazo zifanya, hakika kufa kwangu, kuishi kwangu mimi, uhai wangu mimi, hakika kufa kwangu mimi, yote hayo lillahi rabbil alamin, yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, anatufunza kitu muhimu na kitu kikubwa sana, kwamba mwanadamu mambo yake yote aliyokuwa nayo, miongoni mwa mambo ya kheri, miongoni mwa mambo mazuri, miongoni mwa mambo mema anayoyapenda na anayoyachukia, hayo yote yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala zako unazoziswali, swala zako tano unazoziswali wewe, ambazo swala hizo Mwenyezi Mungu amezisifu, tanha anil fahsha'i wal munkar, zinakataza maovu, zinakataza vitendo vibaya na mambo ya ovyo ovyo, swala yako unayoiswali wewe. Kwa hivyo, kwa nini tulete mfano huu wa swala? Ni kwa sababu swala kama italetwa vizuri, swala hiyo itakuwa na sifa ya kukataza maovu. Swala hiyo itakuwa na sifa ya kukataza mambo mabaya. Swala hiyo itakuwa na sifa ya kumvuta muumini katika mambo mazuri yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, itakapofikia jamii inakamatana na swala, jamii inaitabiki, inaifanya swala kama vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii maana yake nini? Hii ni kwamba tayari tumekushakuwa na jamii safi, tayari tumekushakuwa na akhlaq na tabia njema, zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tusifike nazo hapa duniani. Ukishakuwa ni mtu wa swala tano, swala itakayokukataza maovu,
swala ile itakukataza kumfanyia ubaya Muislamu mwenzako, bali swala ile itakukataza kumfanyia vibaya mwanadamu yoyote, awe ni Muislamu au si Muislamu. Swala ile utakayoileta itakufanya wewe uende ukawasaidie wanadamu wasiojiweza. Nasema wanadamu kwa sababu watu ni aina mbili, ndugu wako aina mbili. Yuko ndugu yako kwa dini, imma akhulaka fid-din, ndugu ima ni ndugu yako katika dini au ndugu yako katika maumbile. Kwa hivyo swala yako itakufanya ukawasaidie watu wasio na uwezo. Swala yako haitokufanya useme kwamba Red Cross, msalaba mwekundu, ndio wana haki ya kuwasaidia watu ambao si Waislamu. La, hiyo ni haki ya Muislamu yoyote. Kwa hivyo inna salati, swala zangu za fardhi ninazoziswali na mustahabbati zangu ninazoziswali na swalatu laili yangu ninayoiswali, Mwenyezi Mungu inshallah atupe nguvu, atupe uweza Waislamu tuwe tunakamatana na swalatu laili, tuwe tuna sifa ya kusifika ya kusimama kisimamo cha usiku kuziswali swala ambazo ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Na mambo haya yote anapoyafanya mwanadamu huwa yanampelekea katika tabia njema. Huwa yanamfanya ni sababu ya kuwa katika jamii tunaye mtu mzuri, tunaye mtu anayeweza kusimamia mambo, tunaye mtu anayeweza kuipeleka jamii katika mabadiliko. Ndiyo maana ya hizi ibada. Swalatul laili, ndugu zangu, hapa nigusie kidogo. Ukirudi riwayati za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali na riwayati za Ahlul Bait, utapata wanakuambia kwamba utukufu wa muumini ni kuswali swala ya usiku, ni kuswali swalatul laili. Utukufu wa muumini uko katika kuiswali swala ya usiku, kusimama qiyamul laili. Swalatul laili ni kafaratu lidhunubi nahar, Allahu akbar. Yale madhambi uliyoyafanya yote mchana, yale ukiswali salatu laili, Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi yale. Kwa hivyo salatu laili, ndugu yangu muumini, ni kafara, ni kafara ya madhambi yako uliyoyafanya mchana kutwa. Salatu laili, ndugu zangu, katika sifa zake inaondosha ule upweke unaokuwa nao pale kaburini. Ule upweke ukashatiwa katika kaburi ni wewe peke yako, uliyezoea kukaa na familia yako, uliyezoea kukaa na watu. Upweke ule ukiwa kazi yako ni kudumu na swalatu laili, upweke ule unaondoka. Swalatu laili ina tabia ya kufanya uso kung'ara, unakuwa na nur. Nuruhum yas'a baina aidihim, nur, unakuwa na mwanga ambao unaonekana uking'ara. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, katika wasia wake mrefu anaomuusia maula almuttaqin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi, wasia mrefu kabisa, alimuusia mambo mengi, mwisho akamwambia Ali ibn Abi Talib, wa alayka bi salati al-layl, wa alayka bi salati al-layl, wa alayka bi salati al-layl, wa alayka bi salati al-layl. Lazimiana na swala ya usiku, usiiache swala ya usiku. Mara tano Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali analikariri neno hili kumwambia Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya falsafa hii ya kwamba akhlaq, tabia za Kiislamu, zinapopatikana ndani yake vitu kama hivi vinavyoitwa swalatu lail, basi vina tabia ya kuitengeneza jamii, vina tabia za kuitengeneza jamii iwe safi. Kwa sababu huyo atakayekuwa anadumu na swalatu lail, haiwezekani asubuhi amke aweze kumtukana mwenzake, haiwezekani amke asubuhi ende akamdhulumu mwenzake. Mwenyezi Mungu amrehemu Ayatullah al-Hakim katika maraji, katika manaibu wa Imamul Hujja ajalallahu farajahu sharifu wa kubwa,
katika zama zake. Ayatullah al-Hakim alikuwa ni kiongozi wa Waislamu, na vile vile alikuwa ni kiongozi wa makabila yaliyoko Iraki. Ayatullah al-Hakim rahmatullahi alayhi siku moja amepanda katika mimbar ili atoe darasa yake Bahthul Kharij, ambayo ni darasa ya kiwango cha juu katika vyuo vya kidini. Ni daraja la kumtaharisha mtu kuwa mufti, kuwa mujtahid. Ayatullah al-Hakim rahimahullah alipopanda mimbar, kila akijaribu kuizungumza, kutoa darsa, alikuwa anashindwa kutoa, analia, anatoka ni machozi. Kila akijaribu kuanza bismillahirrahmanirrahim, machozi yanambubujika, analia. Wanafunzi wake wanaanza kumuuliza, sayyidina mal amr, sayyidina tupe habari, imekuwaje tena, mbona darsa haitoki na wewe unalia, kuna mushkili gani uliotokea sayyidina, akhbirna, hebu tueleze. Sayyidi akawaambia, huyu mnayemuona katika mimbar Ayatullah al-Hakim, huyu anaitwa Ayatullah, huyu anaitwa ni naibu al-imam, ni naibu wa imamu wa 12 Muhammad ibn al-Hasan ajalallahu farajahu sharif. Huyu mnayemuona ndiyo kiongozi wa Waislamu duniani, lakini siku hii ya leo swalatul layli hajaiswali, imempita. Na leo ndiyo mara ya kwanza imempita kutoka amebalehe. Kwa hiyo kinachoniliza ni kwamba kutoka nimebalehe imekuwaje leo nimekuwa ni mtu mkubwa na mtu mzito, salatu layli nimeikosa. Angalia maulama wetu. Angalia maulama hawa. Angalia maulama, angalia viongozi. Mwenyezi Mungu kana kwamba alimkosesha salatu layl siku ile ili ije itoke siri yake ya kwamba kutoka amebaligh, kutoka amekuwa mukallaf, kutoka amekuwa kwamba yeye ni masuul mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajawahi kuiacha swala ya usiku, leo ndiyo ameacha salatu layl. Ndugu zangu, hivi ndiyo vigezo vya tabia. Hizi ndiyo tabia za Kiislamu. Mtu kama huyu atakapokuwa na mudawama na kudumu kwa jambo kama hilo, mtu huyu lazima akiamka katika jamii tunakuwa na mtu mzuri katika jamii. Hawezi kuwa mkorofi mtu kama huyu. Hawezi kuwa mbaya mtu kama huyu. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishe sote tuwe ni watu tunaodumisha salatul laili. Tuwe ni watu tuko tayari kuamka wakati wa baridi, wakati wa machovu, tupate hata rakaa mbili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya usiku wa manane. Inna salati wa nusuki, haya swala yangu, ibada zangu, lillahi rabbil alamin, yote hayo yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada zangu zote nazozifanya, na ndugu zangu, ibada zote mnazoziona zote ni kwa ajili ya akhlaq, zote ni kwa ajili ya kumtengeneza mwanadamu, zote ni kwa ajili ya kumtengeneza huyu mtu unayemuona. Labda ni nukulu nakili moja tu katika ibada. Nini falsafa ya al-ikhtilatu fil hajj? Mfano, kwa nini tunapokuwa misikitini kwetu huwa tunatofautisha wanawake wanakuwa na sehemu yao na wanaume wanakuwa sehemu yao, lakini tunapokuwa hija, tunapokuwa tunakwenda kati ya Swafa na Marwa, tunapokuwa tunafanya tawaf, tunapokuwa Mina, tunapokuwa Muzdalifa, tunapokuwa Masharul Haram, tunapokuwa Ramyul Jamarat, kutupa vijiwe, Muzdalifa, kwa nini ikhtilat? Kwa nini mwanamke haruhusiwi kufinika uso katika sehemu kama ile? Wallahu a'lam, huenda falsafa yake ni mafunzo ya kiakhlaki tunafunzwa. Kwamba wewe unakwenda hija, uko ndani ya ibada kama ile ambayo huwezi ukamtamani mwanamke ambayo yuko katika harakati zile, bali wewe mwenyewe haikupitika katika akili yako fikra ya mwanamke pale. Kana kwamba falsafa, kana kwamba Mwenyezi Mungu anatua ametukusanya pale Makka kwa ajili ya ibada ile. Tukishatoka pale, ukishaondoka pale, basi iwe
unakwenda katika jamii ambayo ina mkusanyiko, jamii ambayo haina dini. Kwa hivyo yale uliyokuwa nayo pale katika hija ya kuto kumtamani mwanamke ambaye uso wake uko wazi, ya kuto kumtamani mwanamke ambaye mmeongozana naye katika ramyul jamarat au katika tawaf au katika sa'i kwenda kati ya Safa na Marwa, hayo hayo uje uyafanye ukirudi nchini kwako. Ndugu zangu, mambo haya yakifanywa vizuri, yakitekelezwa vizuri, mkusanyiko wake ndio tunauita al-akhlaq al-islamia, ndio tunauita ni tabia za Kiislamu. Mambo haya yote ndugu zangu, falsafa moja ya mwisho ni kwamba yote haya yako chini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin salawatullahi wa salamuhu alayhi katika Munajatu Shakirin, katika Munajatu Shakirin anasema: Ilahi la hawla li wala quwwata illa biqudratik, ewe Mwenyezi Mungu, mimi sina uwezo wowote, mimi sina nguvu yoyote isipokuwa kila kitu ni biqudratika, ni kwa uwezo wako. Mafanikio yangu mimi ni kwa sababu yako wewe Mwenyezi Mungu. Linalonipata mimi zuri, baya, matatizo, hayo yote ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamii inapoyafanya haya na ikatambua kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayefanya kila jambo, ni Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa taufiqat, ndiye anayewafikisha, jamii hiyo haitokuwa na pupa wala na ubaya katika jambo lolote. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.